Brother Mtutura, can I ask you a question? Ati, vijana wajana, mimi nimekupeleka shule juzi bwana, unajifanya, unajua kizungu sana. Sisi tumejua kizungu hile, enzi za kitambo. Wewe utaniambia nini ati, una kizungu unajua mimi? Aiti ya tuition, hiyo swali umeniuliza, ndio hii, hii ndio kushoto. Utaniambia nini? Who was the first president in Kenya? Yeah? Who was the first president of Kenya? First ni faster. Hii, Kenya ni Kenya yetu. Hasa utaniambia nini? She what? Yeah? Utaniambia nini? Faster? Unaenda faster? Hiyo ni swali ya utoto. Unanuli. Hey! You don't understand anything. Because you talking English wrong. Your English it is stupid.